Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le Wam DJ Ben, comme d'habitude, le Tiavani, j'ai une hadisi. Na want to pia. Le Katsongwa, na want to pia, ni hadisi na want to baba, ni hadisi na want to mama. Le Tsitombolia chamba, de want to mama tu, ou de want to baba tu, be titia pia global. Na ma hadisi, j'ai une hadisi, si j'ai ma hadisi, kawamba. Suyaki ya harumwa zosio, baandia wantu wasikawa ilawa zinkemezo, wayambia wantu washe. Amba, mtu mama, wayu keti haya ja tuaha, au neka tuaha, kulazima keti mtu babadi ake na humuhira, na humsifu, na huwelewa, bi mtu mama kakulazima raketi, chaque fois allo bébé tumuona madai na siku mbili tatu tahukia yote nzuri ya kulazimu mtu baba ni andembio au mzungwa mtumshe ikawa mbao waka hadisi amba watawa jawaishi van famosa mtu baba ya kulazimu ngeseze mabaya ye mbele za mtumshe bi mtumshe kakulazimu aklasa ihira na utelefoni, na ishau, na umjisa, sabu himi, sabu wafete, sabu... Safi wabandia wantu ushtuyo wa suirema. Welo ambaka kulazi mtu mshaka na maino. Musirengi. Haswata nwa nyumrongo tongozu, musirengi. Maisha ya za mazahali, au strategi za kurumua za mazahali, mazifinga lihu. Welewa, hali, mtu mamako keti tranquili, welewa, hama yahe, ni kama na mtumisha kuketi tranquili, hama yahe, welewa, ajarumidziwa tu, welewa, walaka kumjua mtu la mrumidza. Zile famina, famidwa kufanya zinrola zile, mtu baba kakumjua mtumishe, wala mtumishe kakumjua mtu baba. Welewa. Hija tawa sujili anavasa. Welewa. Mi mtu msha sketi hae. Mtu baba afanya pia zinesesemi ta wajami zinrola. Welewa. Jijo jija zizia tena. Welewa. Vanila 2022 vanir kabili vanir dunia kasi ngi au liraka vanir senda mbili tu vanir mentalite senda uchange chaque fois leo tujaru ngamba watu mama watambali hawa wingi na watu baba yani katunga watu mama wa wingi na watu baba yani tukira mba zizo kweli au zizo ti kweli be tujuru wa wingi na wa wantu baba, mana wantu baba waliuli wu, wengini hau inza tambu. Wengini hau, makatuwa maiza mba watu mama watambali hau, wengini hau kawatawa lola. Afai waazini, wana wanunua gari lao, wana nyumba yao, wale wasenza ubaduni, wasipara mba shtuzo stambali hatani, mavaleno stambali hatani, wasirenga tu anda abubu wa hulia wa sheleza. Wale wa, safi, liwo wantu wa shei, kawasina waminifu na wantu baba. Na leo tena, wantu baba, kawasina waminifu na wantu washe. Wantu pia wasawa. Safi, wananyangu wantu washe. Na mfahamu, msende amba msenda madrage mtu baba. Amba mlolini, yote ntuzuri. Mtu baba ni akulazimu apuhe, aja udrage, welewa wawe ata ukubali, andri ya mayahu, anda hurumije. Bi wawe kakulazimu anda mdrage, welewa, wanvinga mayahu amba jahu, aja hurumije hulule. No, yetu nzuri. Ya kulazimu waida upushie. Welewa. Muri ya luu wananya warongo wamba kulazimu wasu wantu wabadi rumpushini. Bima katana mpushani.
kakulazimu arifa nafasi. Maana leo watu baba watambu. Mtu baba wa kweli usifanye na mnini. Vumpare. Welewa. Safi makatoa pushiwa mwana nyangu mtumshi makatoa pushiwa. Welewa. Haujurumiziwa ufungiwe ulole. Ulolwe. Mtu ule kakulazimu amba nafasi. Yakulazimu mjue. Ununuwahi kakila suku. 24 sur 24. Sabu afeti, sabu kusina problemu, welewa, tumuhukia, yani mtole kate za mahaba, hawa umzungu wa umsiki. Mana halwa huona mzuri taja utsaha, amba taja urumizi, ni kate tina awona wangine mordi wawe mzuri mwenzi hule, amba atofenza ndamloli. Mwelewa na nyangu antuashi, safi mwahiriwa, mwelewa tamuhiria, mtulia muhirani msumbe nafasi. Mana nikobala nyauruwa zi, ustamba waide au hiri, au jue shawiri, au hujue ununu waho, au jue chasuya haluli, au waide au vema haba. Biwa uruweza utu zi, wahivulikia tu. Na utoya humaba, be wamotamba wai tude au hiri. Welewa, ayubabusa, no. Yonzo zuri, be yuzo diskaza mazahali. Bili wo, amu uhira, azia, zinga tina wawe tina umuhiri. Yani vale uhira ya wele. Ustawu mkali kwile. Parulizai, asila gombeli zao. Uluwa, uke makini ukalikwile parulizai. Mwurde wa etena makata uhira u, ahu kalikwile u parulizao. Na ikomportema yao. Mana vale wawu kusidi wawu weke, sida huu na mzuri. Vala ja urumiza, bivale usumpara mba mwenze hule. Anahawara za para taru netano. Wawu piaswa dragi. Bi ahuvata madi wawe. Safi, makata uvata madi wawe, ya kulazimu mwanyesi zima haba yao. Ajopuza, ajangalia sekuru zile, au bauha. Angalia moja wale airenge, au bauha. Safi, wananyangu antuwasha kulezi mkihashiri. Isa mke makini. Mana tinta na mwempea nishtu mwode, wananyangu antuwasha. Mtu baba, neka urumiza. Mahadisele, pia diso na uvali. Ulivala sotualia. Astualia uongo hasu, ungalia wawu mtu mshe. Wa mahaba, sababu uti mwenza hanyo, wa mtu mshe, wa confiance, wa mtu mshe, ikawamba, wa hankiba, wa mtu mshe, mana nyo ntuwashwa wangide banki zatu. Wala, iso pia, wawe mtu mshe, mlezi, yani valwa su mkalikule ni pia. Safi wangyo tena kulazim tena murikalikule. Yesike wasi, wasu wantu baba wa mahaba, wasu wantu baba wa imani, wasu, tuju, na kutujua mkalikule mnyole pindi kwa mwira wa mahadisi, na vale mahadisi yale, yale makestiyombe usiafanya shi mahadisi. Usu mpuzi, usu mwambia vani basi vani waone kaja, no, usu mba mahadisi. Mi mahadisi, ya mpuzi ya kestiyombe, ya semaiza vale usu mpuzi ya kestiyombe. Au vale usu mtunda. Welewa, safi msikubali, mwapijewa, amba mketima lagoni wa ntubabadu wa mhirini, no. Wanitena mwihire tena, mwanyese ze wae, au mwuranyese ze, amba wanitena muna mahaba mengi, narna yayo luna yo na wanyu. Walewa. Nakulazimu kiashiri. Nakulazimu kiashiri. Mana hadisi zo pia mtutu wa example. Zo nazungwa pia mtutu wa example. Hunu nilio hunu. Chakufuwa na hibuwa rumazi YouTube au Facebook sona ule mazara hule. Ule wa. Chikechichi jitualia tunungwamba. Purukwa pamwa. Purukwa pamwa. Vavu wami. Wami nyawe professional.
Tungwamba bon ya kulazimu ngurumidze mtumishe maori wala tisenda maori. Tansa kama urenga zi numero za telefoni za shimaori. Pa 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 pa. Tivutu tiparamoja swidi. Tivutu tiparamoja noru. Fafuwa ntuwa uwaili. Rata waona. Be si kalikule di ya mahadisi yao. Si hadisi na unu, si hadisi na uli. Na valuwa nyo uwaili uwaili vali suwafanyisa gizame. Singalia kakila sivulikia maha kalima yao suwavura kate na uhadisi kate na ya uwafanyisa gizame wala kwa sima hizu. Sifanyisa gizame zango, sifanyisa gizame zango wavu wa makandidama ili ya wavu tuta, tidemande mafoto. Awa. Raka wandemande mafoto, pardon, rata wandemande mafoto. Sua vestida é uma foto yangu. Ule tu vestida foto yangu, unti tu vestida foto yangu. Ba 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 ya disi ya disi ya disi ba. Zati paramba. Ma disi ali aluma zuri namna ile na kadoza daima daima kadoza sushe o swafi. Zati paramba. Waswidi. Tumeza mbasa na ukuloshi. Harimu egzamele. Tumpara mba marifa ya mashashi. Mitu ruwazi. Riketi tujuru. Riketi keti dengalia wa noru. Makati gizame na ifanya tayahisa. Na mojo kalkulue maini tipara mba wa swidi. Maina upara 0,5 sur 20. Wanoru, apara 20 sur 20. Tansa kamo, uregia nyuma mwanampavi na waswidi. Walewa, waswidi bako tsuwele wa, vani bako siele wa sansona kuzini, ya watu wamba, no, weni ikute. Mana weni ikute. Yani, maja tsurumiza kule la, mafuguno foto langu tono foto la unjivia na wa unvenze na mitu unvenze bi madisali pera kwenda vale ile examen tu para mbakusina umaini umaini wao haruma domo raketo mna wao tu meza mba upara umaini wa 0,5 sur 20 vavua wawe kwa ni merite tu mambia direct mana mifra mbia mtongo zangu direct tu mambia direct mamzi Mwana wini swami, bi, mwaini kwa para. Katambamba mwaini kwa para, valuwa hii, adela la kuzurungwa, la guwane mpoto kwa zile, andangiaru maswala, mana karungwa mba wai, tumtu wa swala, wai mtu wa bakuwa lija, sinambia swala, basi, nishabiva ni mtu swali, ito, tumba basi, so kweli uto swali, asako lazimu uswali, bi, tidezo tu, walewa, bi, ya swala yu, bi, mwaini wahu, vrema wa 0,5 sur 20. Eni comportement yawe alu la guau alu jivinga o alu wenu tumeza mba kashindu ile wana mna wawe safi tisivua vwangia mkirimu swali wa mana wasi meislamu bi zungwa mtu wangina ufungi tumlawa terengidi wa wanoru safi vanonyu wananyangu mtu washi ya kulazima ikana mairumidziwa au muhadisi na mtu ya kulazima mjiprepare alu mtu hadiso na mtule welewa na wanyute na mjiprepare halu mrepondeo makestu ya mtule halu mhadiso na mtule na welewa na umtualia mtule welewa na umtualia mtule yu msikichito mba mwamblamba mtu mama wae mtu wabala kulazima mwiri ya hadisi na wae wakula sasuke mwira mme wao fiasi wao au mtu wao unkalia mtu babada mtu babada pushe mtu mama kia Bemtu mamshimio au fianso hambali ulokula chure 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 waida kulazimu no so tiankili mtu joshishi mabaya ho ota tu mpaka wamdi ha nuhiri wakati unambi mabaya ho ah ne kamtu baba wa kweli welwa na wewe ne kamtu mama wa kweli ya kulazimu unihiri Ukena unhira. Manani kawo uskana unhira. Valentu rungamba, ah, mtu mamanu kweli una,
Unu hasiri. Unu mtu mamaswafi. Na unu mkini kasnata hawara unu. Na kukana una hawara be uyambia mamzeni lawe swafi. Beo santipara mtu watu zonlulao. Welewa. Be wasi unu turungoto mba benga kwa parduka na hawara. Auneka una hawara be uibau haswafi. Haijitia dunhiro kakilasa, kakilasa, kakilasa. Bine kamba uruwazi wa mdi mtu wabali na uhira. Basi wakati antubaba urungwamba no. Mnionika sikita nira paka mdi nikane uhira. Mtu mtu mshikia unika sina mahaba na msafi. Nafanyi trezantasyo mspijewe na bandi ya wantu ikawa mba woka wajishitiro amuru. Bi wawuji prepare tu kate. Haujengeseza mba wawu. Wantuwa amuru biya realite wa zero. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.